But Aladwa mentioned mambo ya Sakaja. Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu. Kabisa kabisa. Na when I said siku ya Labor Day, ya kwamba mnipatie huyo kijana kama senator, you did it. He's my boy. When the father retired, he left him behind. He left him under our care. Wakati mtu anaposimama kwa television, akichapa huyo kijana, mtu wa kwanza kusikia uchungu ni baba yake. Na nitajaribu sana kujirestrain. I will try kujirestrain. Lakini mtu amwambie, the father is not happy. Thank you.